Fikiria jambo hili. Leo, unaanza kula kipande kimoja au viwili vya nazi. Kesho unarudia tena. Wiki moja inapita. Wiki mbili zinaisha. Halafu, mwezi mzima unapita ukiwa unakula nazi kila siku. Je, unadhani nini kitatokea katika mwili wako? Je, tumbo lako litabadilika? Ngozi yako itaanza kung'aa? Nguvu zako zitaongezeka? Au kuna madhara ambayo watu wengi hawayajui? Ukweli ni kwamba nazi ni moja ya vyakula vya asilia ambavyo vimekuwa vikitumiwa kwa miaka mingi katika maeneo mengi ya Afrika Mashariki. Lakini watu wengi wanakula nazi bila kujua nguvu kubwa iliyojificha ndani yake. Na leo tutaenda hatua kwa hatua kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya 30 ili kuona mabadiliko ambayo yanaweza kutokea katika mwili wako. Na hakikisha unatazama hadi mwisho, kwa sababu jambo la kushangaza zaidi hutokea baada ya wiki 3 na watu wengi hawalifahamu kabisa. Twende kwa pamoja. Kama unapenda mada za afya, ni kuombe bonyeza alama subscribe kisha kengele pembeni yake. Siku ya kwanza, mwili wako unakutana na hazina ya virutubisho. Unapokula nazi, hauingizi chakula cha kawaida tu, bali unaingiza mafuta mazuri, nyuzi nyingi, potassium, magnesium, iron, copper, selenium na antioxidant. Virutubisho hivi vinaanza safari yake mwilini mara moja. Wakati watu wengi wanakimbilia vyakula vya viwandani, nazi imeendelea kuwa moja ya vyakula asilia vilivyobeba virutubisho vingi kwa pamoja. Ndiyo maana maeneo mengi ya pwani wamekuwa wakitumia nazi kama sehemu ya maisha yao ya kila siku kwa vizazi vingi. Baada ya siku 3, tumbo linaanza kuimarika. Hapa ndipo watu wengi huanza kuona tofauti ya kwanza. Kama ulikuwa unapata njaa kila baada ya muda mfupi, unaweza kuanza kugundua kuwa unashiba kwa muda mrefu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu nazi na mchanganyiko wa mafuta mazuri, nyuzi nyingi. Mchanganyiko huu hufanya chakula kubaki tumboni kwa muda mrefu zaidi. Matokeo yake, unajisikia umeshiba. Hutafuti vitafunwa kila dakika. Hamu ya kula kupita kiasi inaweza kupungua. Kwa baadhi ya watu, hili ndilo jambo la kwanza kabisa kugundulika. Wiki ya kwanza, mabadiliko kwenye mmeng'enyo wa chakula. Je, unapata choo kigumu? Unahangaika na kuvimbiwa mara kwa mara? Nyuzi zilizopo kwenye nazi zinaweza kusaidia mfumo wa mmeng'enyo kufanya kazi vizuri zaidi. Baadhi ya watu huanza kuona choo kutoka kwa urahisi, kupungua kwa kuvimbiwa, kupungua kwa hisia za uzito tumboni, utumbo kufanya kazi kwa utulivu zaidi. Lakini hapa kuna jambo muhimu. Kama hujazoea kula vyakula vyenye nyuzi nyingi, unaweza kupata gesi tumboni, kuvurugika kidogo kwa utumbo, kujisikia njaa. Hii mara nyingi ni hali ya muda wakati mwili unaanza kuzoea mabadiliko mapya. Wiki ya pili, nishati inaanza kuongezeka. Hii ndiyo hatua inayowashangaza watu wengi. Mafuta yaliyomo kwenye nazi hujulikana kama MCTs. Tofauti na mafuta mengine, haya huvunjwa haraka na kutumiwa kama chanzo cha nishati. Ndiyo maana baadhi ya watu huripoti uchovu kupungua, kuwa na nguvu zaidi, kuwa makini zaidi, kuwa mchangamfu mchana kutwa. Fikiria mtu ambaye alikuwa anahisi uchovu kila mara. Anapoanza kula lishe bora inayojumuisha nazi, mwili wake unaweza kupata chanzo kizuri cha nishati kinachotumika kwa ufanisi. Wiki ya pili, ubongo wako unaweza kunufaika. Ubongo ni moja ya viungo vinavyotumia nishati nyingi zaidi mwilini. Mafuta mazuri yaliyopatikana katika nazi yanaweza kutumika kama chanzo mbadala cha nishati kwa ubongo. Ndiyo maana baadhi ya watu huripoti umakini kuongezeka, kufikiri vizuri zaidi na kupungua kwa hisia za uchovu wa akili. Uzalishaji kazini huongezeka. Ingawa matokeo tofautiana kwa kila mtu,
watafiti wengi wameendelea kuvutiwa na uwezo wa mafuta haya katika kusaidia kazi za ubongo. Wiki ya 3, ngozi zinaanza kubadilika. Sasa tunaingia kwenye sehemu ambayo watu wengi hupenda, ngozi. Ngozi ni kioo cha afya ya ndani ya mwili. Mwili unapopata virutubisho muhimu kwa kiwango kizuri, mara nyingi ngozi huanza kuonyesha dalili za afya bora. Baadhi ya watu hulipoti ngozi kuwa laini zaidi, kupungua kwa ukavu, muonekano bora wa ngozi, na ngozi huonekana yenye afya zaidi. Sababu ni kwamba nazi ina mafuta mazuri, antioxidant na madini muhimu. Vyote hivi vina mchango katika afya ya ngozi. Wiki ya 3, nywele zinaweza kunufaika. Sasa fikiria nywele zako. Nywele zinahitaji virutubisho mbalimbali ili zibaki na afya. Wakati mwili unapopata lishe bora yenye virutubisho vya kutosha, nywele pia zinaweza kufaidika. Baadhi ya watu huona nywele kung'aa zaidi, kupungua kwa kukatika na muonekano bora wa nywele. Hata hivyo, kumbuka kuwa afya ya nywele hutegemea mambo mengi zaidi ya kula nazi peke yake. Wiki ya 4, uzito wako unaweza kuanza kubadilika. Hii ndio sehemu ambayo watu wengi husubiri. Je, nazi inaweza kusaidia kupunguza uzito? Jibu ni kwamba inaweza kusaidia kwa njia kadhaa. Kwamba inakushibisha. 2, ina nyuzi nyingi. 3, ina mafuta yanayoweza kusaidia kudhibiti hamu ya kula muda mrefu. Matokeo yake unaweza kujikuta unakula kidogo, hutamani vitafunwa mara kwa mara, unadhibiti kalori kwa urahisi zaidi. Lakini hapa kuna tahadhari. Nazi pia ina kalori nyingi. Ukila kiasi kikubwa au kiasi kupita kiasi kila siku, unaweza kuongeza uzito badala ya kupunguza. Kiasi ni muhimu. Jinsi moyo wako unavyoweza kuathirika. Miaka mingi iliyopita, watu waliamini kwamba kila mafuta ni mabaya, lakini leo tunajua kwamba mambo si rahisi hivyo. Mwili unahitaji mafuta. Tatizo ni aina ya mafuta na kiasi chake. Kula nazi kwa kiasi ndani ya lishe yenye uwiano kunaweza kuwa sehemu ya maisha yenye afya. Lakini kama una matatizo ya moyo au cholesterol, ni vizuri kupata ushauri wa kitaalamu. Kitu ambacho wanaume wengi wanataka kujua. Sasa tufike kwenye sehemu inayovutia watazamaji wengi. Je, nazi inaweza kusaidia nguvu za kiume? Ukweli ni kwamba hakuna chakula kinachoweza kufanya miujiza kwa usiku mmoja. Lakini nazi na virutubisho vinavyosaidia afya ya mwili kwa ujumla. Mwili wenye afya bora unazungusha damu vizuri, unakuwa na nguvu zaidi, unafanya kazi zake kwa ufanisi zaidi. Ndiyo maana baadhi ya wanaume wanaotumia lishe bora inayojumuisha nazi hulipoti kuongezeka kwa changamfu na nguvu za mwili. Lakini afya ya uzazi hutegemea lishe bora, mazoezi, usingizi wa kutosha na kudhibiti msongo wa mawazo. Baada ya siku 30, ukifika mwisho siku 30, baadhi ya watu wanaweza kuona kushiba kwa muda mrefu, mmeng'enyo mzuri wa chakula, kuongezeka kwa nguvu, ngozi yenye afya zaidi, nywele zenye muonekano bora, udhibiti mzuri wa hamu ya kula, uchangamfu zaidi katika shughuli za kila siku. Lakini kumbuka, matokeo tofautiana na umri, lishe, mazoezi, afya ya mtu na kiasi cha nazi anachokula. Kwa hiyo, swali ni, kama ungeamua kula nazi kila siku kwa siku 30 kuanzia leo, je, ungeona mabadiliko gani? Huenda ukashiba zaidi, huenda mmeng'enyo wako ukawa bora, huenda ngozi yako ikaonekana yenye afya zaidi, huenda ukapata nguvu zaidi na kufanya shughuli zako za kila siku. Lakini jambo la zaidi ni hili: hakuna chakula kinachoweza kubadili afya yako peke yake. Afya bora hutokana na mchanganyiko wa lishe bora, maji ya kutosha, mazoezi na usingizi wa kutosha, mtindo mzuri wa maisha. Sasa tuambie kwenye maoni, wewe unapenda kula nazi mbichi, nazi kavu au kunywa maji ya nazi? Na kama umefika mwisho video hii, andika neno nazi kwenye maoni ili tujue umejifunza jambo gani jipya.
Usisahau kulike, kusubscribe na kushare kwa maudhui zaidi ya afya na lishe. Tukutane katika video inayofuata.